Mambo vipi, mambo ni gani? Bado tupo kwenye birthday party ya mtoto wa Shani Bebe Star. Mimi naitwa Mwana Mboga underscore 255 na hii hapa ni Lobo Vap TV. Ikiwa ni mara kwa kwanza kutembelea YouTube channel yetu, hakikisha umebonyeza kitufe cha kundo hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe. Hapa namleta Aiza Shine. Huyu ni familia. Inakuaje mzee? Freshi. Kama kaa? Baridi. Kisha zinaenda kama kawaida? Ile ile. Bale, leo naona umepoa. Yes, unajua sio vinjunga. Okay. Suti fulani, kinjunga fulani, alafu monka fulani kwa chini. Hii style vipi? Ka design nani? Hii style me design mwenyewe. Okay. Yeah, unajua sisi ndo baba mtoto. Unaelewa? So nilione nichanganye, yani usanii. Yeah, nichanganye yani uhuni. Yeah. Na uchungaji kidogo kwa sababu tusionekane kwa ni wauni sana, nikachanganya huku uhuni. Huku ustaarabu kidogo. Kwa kuanzia hapa mpaka upanda juu. Yaani kuna ustaarabu kidogo alafu tena ukatoka yani. Kondo hivyo. Alafu nikaja nikawalia kinjunga fulani hivi cha Kinyamwezi. Alafu chini tena nikawa mstaarabu. Vitu naona kinjunga kimepoa. Kinjunga fulani hivi vicha. Sema. Hiki sio kinjunga, hii bukta. Hiki ni kinjunga kaka, kisa nimekaa chini. Yeah, poa. Natamani kujua siku ya leo umepigilia shingapi juu paka chini? Ndugu yangu hapa suti ya juu tu peke yake. Ni 70. Kinjunga hicho. Kinjunga hicho ni cha bei gani? Naja bwana. Hichi hakina bei kali sana lakini kilipopatikana yani kama yani kama majanga fulani hivi ikatokea tu nimekutana nacho. Hichi hapa ni mtumba kaka. Okay. Nisikudanganye lakini kukutana nacho yani kama bahati yani. Sawa. Lakini hujatuambia bei. Unatuambia ni mtumba. Imepatikana kwa shida sawa. Bei gani? 2000, 3000? Ili kwa suruali chukua kwa 10,000. 10,000. Hiyo monka vipi? Hii moka kaka ni chukua kwa 25. 25. Mtumba huu. Sawa. Na mimi natamani kujua sawa. Wewe ni mwanafamilia lakini pia wewe ni msanii ambaye unapatikana kwenye record label ya Kiru hiyo. Sawa. Ujio wako hapa siku ya leo. Kipi kimemfanya Aiza Shine asifanye mishe zake? No. Ngoja nikashiriki kwenye birthday party ya mtoto wa Shani Bebe Star. Ya cha kwanza ni kwamba unajua hii ni familia. Unaelewa? Na kama ni familia, jinsi naweza nikafanya kwa Bobu ndo naweza nikafanya hata kwa Zu, hata kwa Beberu. Kwa moja yani nakuja kwanza nimefanya kwa sababu ya familia. Na cha pili ni kutokana na connection ambayo tunayo mimi na mama mtoto na mtoto pia. Unajua kwa sababu ule mtoto bado mdogo lakini yani kuna vitu vyake mimi navipenda, yani kuna utundu mimi naupenda. Unaelewa? Kwa hiyo ndio hivyo, yani namkubariki sana yani. Baba mtoto na nikiongelea baba mtoto sawa, namaanisha wewe hapo ni baba mtoto sawa. Na tukiachana na labda kuna gift ambayo umemletea ya mfukoni, okay? Tutegemee zawadi ya kumuona Aiza Shine akipanda stageni pale na kutumbuiza au kuperform ngoma special kwa ajili ya mtoto. Ya ngoma hatujaandaa, kwa sababu mambo yalikuwa mengi. Ngoma yoyote tu ile yani kuperform, yani hii hapa mimi Aiza napanda stageni ni zawadi maalum kwa ajili ya mtoto. Yaani brother wewe mwenyewe kwanza ushanizoea mimi ni mnyonge, si ndio? Mtu akulialia. Ila leo ataniona uchizi wangu. Nimewavalia kinjunga. Hapa natafuta singlendi, maana unajua sijavaa singlendi kwa ndani. Sababu nikivua hapa hii suti kudadeki sijui itakuaje. Oa. Suti unavua? Suti lazima nivue hapa na suti. Yupo baba mko hapa. Mama mko yupo. Blaza ukishajivuruga unakuwa kama umekula dawa. Yaani watu wote unaona kama ni maboksi tu. Okay. Yaani unakuwa kama umekula vitu kumbe hujala chochote. Okay. Yeah. Aiza kwa asilimia kubwa pale Kiru wewe mna utaratibu wenu wa kuachia magoma. Sawa? Na kwa wale mashabiki ambao tayari washaumisi muziki wa Aiza Shine, wategemea wakati gani Aiza ataanza kuachia magoma yake? Kwa sasa hivi bado sijajua ratiba vizuri kwa sababu kiongozi ndo anajua ratiba zote na hajaniambia chochote kuhusu mimi kufanya ngoma. Lakini akinipa ratiba tutawatangazia watu au tutawaandaa ili wajipange. Okay. Kupokea kazi yangu. Lakini Kiru ni familia na bado nipo na nitaendelea kuwepo na tutafanya mambo makubwa zaidi. Ya nyuma ya pazia na ya mwisho kabisa sawa.
Muungano wa Nyago na Folo ni kitu ambacho kimewa sound tofauti mashabiki au wapenzi wa muziki. Lakini pia muungano wa P-Boy na Dick Rally umewa sound vibaya wapenzi wa muziki na watu ambao wanatamani muziki hapa nyumbani kwetu ufike mbali. Huku wakiamini kuwa bifu na vita ya muziki sawa ni moja kati ya njia ya kupushi muziki kwenda mbali zaidi. Wewe kama Aiza najua unauelewa kwenye hivi vitu. Una lipi la kuongea au kufafanua kuhusu hii? Unajua kila mtu ana njia yake, unaelewa? Na kama kila mtu ana njia yake, kuna wakati unaweza ukatumia sijui beef, alafu unajikuta una drop. Naelewa nyewe wenyewe mnaelewa watu ambao wali drop. Yeah, wapo wawili. Yaani huku kuna mpinzani ka drop. Kuna mwingine kule mpinzani naye ali drop. Alienda mpaka akaenda akakwama, unaelewa? Akabii. Mimi sitaki kuongelea. Watanisamea, ni kaka zangu, unaelewa? Sitaki kuongelea. Lakini tuwa tunaongea ukweli, mimi napendaga kuongea ukweli. Sawa. Ya, kuna watu walidrop. Na kama walidrop, inatakiwa tufanye kuwapush ila wasijisahau kama sisi ambao tulikuwa nganganga, tumefanya vile kwa sababu gani? Umeelewa? Tunaelewa yani muziki ni njia moja hapo ya kutafuta riziki. Kwa mwenzio akidrop hauwezi ukafanya ile kama unamkunjia. Ni kama biashara, unajua ukiwa na duka, mtu anaweza akawa hata ameishiwa sijui na tuseme labda maji. Umeelewa? Kuna kuja mteja wao anaenda kukuchukulia kwenye duka lingine, ndio gisi ilivyo. Kwa zile collab zao sio mbaya. Ni njia moja wapo ya kumpush, ya kumpush yule ambaye ame drop. Kwa ndio hivyo, sio mbaya. Naona ni fresh. Lakini ambao wanafaidi sana ni wale watu ambao walikuwa washafeli kaka. Ndio wanafaidi. Hizo wenyewe hawaelewi. Hawaelewi sana. Ndio tatizo. Poa, na labda tusiwe wa kuvuta sana, sawa? Kwa kumalizia, na lipi la kuambia watazamaji wa Lobo Vibe TV pamoja na mashabiki wa Aiza Shine? Sasa hivi siwezi nikaongea kitu muhimu sana, maana nimevurugwa, nimekuja kisherehe. Hawaelewi. Yani waniache tu, wataona maklipu wenyewe. Yaani akili sio ya kwangu. Yaani nilipofika tu hapo nimepagawa. Yaani mimi mwenyewe sielewi. Basi asante sana. Sisi bado tupo hapa na tutakuepo hapa mpaka baadaye sana. Ya. Shukrani sana kwa muda. Utaona kaka. Utaona. Nitaona. Utaona. Ududu sana. Nakubali. Hapa. Mimi nasema asante sana kwa ambao wanaendelea kutukumbatia, wao ambao wanaendelea kuwa mwanafamilia wa Lobo Vibe TV. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, basi hakikisha unabonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe. Biende kamera naye mkali wa hizi kazi kwenye kipengele chake mahali, na huyo simu mwingine ni Chaopole 121. Tunawapenda sana. Endelea kuikumbatia Lobo Vibe TV kwa matukio zaidi.